Okay, wa Tanzania sisi. Kwa niaba ya Mtwara, kwa niaba ya Mtwara, afisa utamaduni wa Mtwara. Yeah. Anasema muda sio mrefu kuanzia kesho atakonfirm. Ndio. Maanake anapenda sana kibati cha Uruguay siku ya mwenge. Ndio. Mtwara kule kibati cha Uruguay DJ Amondo Mapoda. Kwa hiyo bwana tuwepo kule. Sasa uongozi mzima wa Mtwara tukizungumzia mkurugenzi wa Mtwara kile bila kusahau pia DC wa Mtwara sababu na afisa utamaduni. Kwa kweli big up sana kwenu. Lakini na sisi tuko pamoja nanyi, msijali, tuko pamoja. Na sisi tutaangalia kwa sababu shughuli yenyewe inadondoka ni tarehe 31 ndio mwenge maeneo fulani vya Mtwara huko. Sasa kama unaopokea mwenge tarehe 31 na sisi tarehe 31 ni siku ya kipindi, siku ya Ijumaa. Sasa pale tutaangalia mada music atafosema, tutajua cha kufanya. Mada anatupenda bwana, anatupenda sana. Kwani mada hutaki tutoke nje? Basi haina shida. Watu wametumisi mikoani bwana. Kikubwa zaidi kwamba Mtwara mnaweza mkajiandaa, lakini tutawapa feedback kabisa rasmi na taarifa rasmi kwamba kibati tunataka tuingie huko. Sasa ombeni Mungu kidogo mambo yawe mazuri, mada music ya kujua. Na tunatukadokeza kwa sababu familia zetu zinajulikana. Kibati wakiwepo nani yupo? Awe. Kaje yupo. Lakini pia sio hivyo, bila kusahau pia MCs watakuwepo. Mkataba yupo. Lakini bila kusahau pia ukimwona tu basi ujue jeusi atakuwepo. Yaani hapo kumemsahau nani? Mtu mmoja anaitwa mfungaji wetu Musaga Deile. Bwana, kwa sasa hivi tunaanza na burudani kutoka kwa DJ Amondo, baada ya hapo tunamfuata Mamen. Utakuja hapo mkongwe. Bwana wazee, Net Boy. Vipi mpo? Bwana jeusi vipi? Yuko wapi? Jeusi upo? Jeusi dansa? Safi sana. Momo. Haya, tunataka burudani hapo. DJ Amondo. Wani pagawisha. Wee! Wapi mzee Bwalu?
cheza tu. Chacha unasekali. Ati wali jamili kwa ujio wako. Manienta.
Amondo una shida gani lakini wewe Amondo alafu ngoja kumtoa jasho mtu mzima kama mimi kweli Amondo wewe mambo gani unatufanyia alafu unajua ningependa vibe kama la Amondo ile hata Mudi Madogi angeleta mbwa wake Mudi Madogi angeleta mbwa wake Mudi Madogi wale mbwa ambao tayari ameshaa tunahitaji wale mbwa ambao tayari washako ameshawafundisha yani wamekuwa vizuri yani Mudi Madogi ameshawafundisha wale mbwa vizuri ndio anawaleta kama wanne watano huko ndani sawa studio kwa sababu sio kwa balaa alafu akianza kina momo kina ndeto kimevuruga pala kinajeuso kimaliza tunawapisha mbwa nani wachezi wa Mudi yani unajua mbwa wa Mudi wanavyojua mafunzo watacheza kwa style hapo kwa hiyo ina maana wiki ijayo Mudi Madogi jiandae wiki ijayo tunataka tuone mbwa wako na mafunzo kweli bana lakini pia tukukumbusha tu kwamba Mudi Madogi pia bado yupo na pia anaendelea kufundisha mbwa wake vizuri kama kawaida kwa hiyo pia kama una mbwa wako ambao popote pale ulipo mtafute Mudi Madogi kupitia namba 0715 ndio 91 1169 watajie tena kidevu 0715 91 11 69 upate mbwa mwenye mafunzo na ulinzi kabisa na hata kama mbwa wako yuko nyumbani haumuelewi alafu nimesikia kwamba pigie Mudi akamfundishe nimesikia pia Madam Music apewa mbwa na Mudi Madogi ashafundishwa kila kitu Mudi ndio maana mada sasa hivi tukamshia hapo inabidi tupeleke Madam Music kwake sawa tukamuone sasa bana tuko na DJ Amondo sasa Amondo Amondo sisi tunamsikia mpandishie tu feda yake side mtu hatari punguza background Amondo DJ mambo vipi mambo ni poa na bwadi poa kwanza sasa hivi umependeza na kazi yako
kazi yako imekupendeza sasa hivi mnyamwezi. Sasa hivi anatoka shavu. Shavu unapendeza. Yaani unajua kitu kikiwa kina maslahi mapema tu unaona. Si hata kujua mfukoni una bei gani lakini umetisha sana. Sana yuko vizuri. Haitusu sisi. Eh bwana Mondo. Tunakusikia. Wewe tunakusikia tu. Shika mic ongea. Na Watanzania pia wanakusikia vizuri. Kamata mic weka mdomoni ongea. Mimi napenda uongee neno moja kwanza. Kwa niaba. Kwa niaba. Unakizungumziaje kibati cha Uruguay mpaka ulipofika hapo? Ah, kibati cha Uruguay nakizungumzia kwamba kipindi nafika natoka kusini naingia da nilikuwa namuona mwanangu Mapoda kwamba anaingia hapa nafanya interview ila mimi nilitamani siku moja nije hapa ndio ila mimi nikapambana hadi nikafika hapa nikakutana na Meja Chacha MC Kidevu Kajumpemba hadi leo nashukuru kwamba washabiki zangu wanaona ambacho kitu nakifanya ndio kwamba naenda kuzuri au vipi na mpaka sasa hivi vipi shavu mashavu mangapi ambao umeshapigiwa simu mashavu mangapi ambao umepigiwa simu mashavu hapo kama yote mashavu kibao tu. Okay. Yeah. Kuna unauliza na kati unaona shavu hapo tayari. Safi. Unajua shavu la mtwala ndio tunaingia wote. Boss taki amondo akwambie eti mimi nimepiga shavu jana na kibili. Shavu la mtwala si tunaingia wote 31. Ah shavu la mtwala. Sasa tutamsikiliza Mada Music. Tutamsikiliza Mada Music na Mtwala ni sehemu ambayo sisi tutakuuliza kuhusu Mtwala. Ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi kuliko na tuko tayari kwenda kwa ajili ya mashabiki zetu. Ndio. Na Mada mwenyewe anaelewa kuhusu hilo. Kwa hiyo watu wa Mtwara wakae tu wategemee hicho kitu. Je, wewe unazungumziaje kibati cha Uruguay kule Mtwara? Wanakichukulia vipi? Kiufupi kusini. Wewe kusini basi. Ah kusini kibati cha Uruguay anakipenda sana. Endapo ile ikifika Jumana Jumamosi. Watu wanakuwa kama walikuwa wana, kama misosi inapikwa mapema ili watu waangalie kibati cha Uruguay wakae wawai siti mapema. Yeah. Ila kule watu kibati cha Uruguay wanakipenda sana. Okay, sasa sisi tunachokifanya ni kitu kimoja. Tukiingia Mtwara. Meneja Chacha anaingia na basikeli yake, side basikeli, yeye basikeli, mimi basikeli. Mimi naingia na bodyguard. Mimi naingia na bodyguard bwana. Tunaendesha basikeli kutoka Dar mpaka Mtwara. Double kick, portable, can spirit. Amondo, kwa mawasiliano kwa zaidi wanakupataje? Mawasiliano zaidi namba yangu ya simu 0628385273. Okay, mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii unaweza ukaandika DJ Amondo Mr. Burudani kote kote unanipata. Ukiandika jina hilo basi unanipata kote kote. Andika DJ Amondo Mr. Burudani uhakika. Unamzungumziaje Mamen? Eyo Mamen, producer kwanza yule lakini pia ni DJ. Sasa leo mkongo tunamuona. Unamzungumziaje Mamen? Mabene mimi nilikuwa namsikia jina, na huyu nilikuwa nasikia jina. Ndapo akaya hapo aguse nisikie uko vipi? Au anatembea vipi? Yaani umeona maneno yake hayo? Maneno yako umesikia Mamen? Wewe safi sana. Amondo alikuwa namsikia Mamen vizuri. Lakini anataka amuone. Anataka amuone sasa Mamen yule nilikuwa namsikia kweli. Labda tumuulize swali lingine kuhusu Mamen. Ulikuwa unamsikia kama vipi? Yaani Mamen unamsikia vipi? Msanii, mchekeshaji, DJ, nani? Nani? Ulikuwa unamsikia kama nani? Aombe bavyuma. Mamen si kama producer au full DJ unaona. Ila naweza ukawa producer pia DJ. Vitu vyote ukawa unafanya good. Okay, kuna kitu gani ambacho wewe Mamen hujamuona? Mamen mimi nilikuwa najua kama producer, sijamuona kama kuwa DJ. Kama DJ. Sasa basi hebu tuseme kitu kimoja. Tumalize na Amondo. Jamani, ndiyo. Amondo mnamuona? Kabisa. Ni DJ mzuri na Watanzania wote mmemsikia. Kwanza mimi nachoshukuru Mungu alikuja kibati akiwa mweusi sasa hivi white. Handsome. Rangi so, sasa hivi ipo. Handsome. Mimi naomba bodyguard tumpe Amondo. Rudi Mtwara. Amondo tumpe bodyguard. Kabisa. Basi safi sana. So wadau wa dhati tunawapenda sana. Ndiyo. Mashabiki zetu ambao mko majumbani, mko sehemu za starehe, mko maskani, kwa wanaosikiliza na kutazama. Amondo DJ ndio huyo. Na tunahitaji mumsupport kama sisi tunavyomsupport. Anachokifanya ni kizuri na ana moyo wa dhati. Kwa hiyo tunataka tuone naye kesho anavaa micheni kama kaju hapo. Sipo micheni tu hapo. Sahihi kabisa. Kwa hiyo tunapenda sisi tunavyojituma kuhusu yeye hapa. Ndio. Basi na nyinyi muwe wazi jamani. Asante. Nimeisha. Unajua tulivyosema DJ Amondo handsome, binti kacheka pale kafurahi. Handsome, si unamwona? Binti kafurahi. Handsome, handsome. Handsome. DJ Amondo. Handsome. Handsome kafurahi sana kusikia DJ Amondo yani ni handsome. So Haitham bwana ni handsome. Kume handsome. Mimi nimesikia handsome. Amondo, ni loko la mwisho afu tumpishe DJ Mamen. Pia napenda kuambia Watanzania kikubwa kwamba tupeane support. Hiki ni kipaji. Kikiwa kipaji mtu wote akitokea tunafanya kazi. Au mtu wote ana kazi yake ana baa au kuna sehemu tuingie kuna show. Haijalishi show iko vipi ila tunaangalia maokoto anasoma vipi.
Ila momo wangu momo densa namba yake momo densa namba yake 0683 76 61 53. Huyo ndo densa wangu ambaye ukimpata huyo wengine utawapata kupitia madensa wengine. Sawa, naona kama tungemalizana nao kabisa. Mpe mic ndete hapa. Mpe mic ndete hapa. Wanasema geti mnachomwa mshoni. Mimi naomba ni hivi ndete, mtarudia tena kutufunga sisi kaka zenu hapo. Sasa hujanielewa. Kosa walilofanya ni moja tu, anajua.